Nipo hapa katika viwanja vya Habas Club tukitizama maandalizi ambayo yameweza kufanyika kwa sababu tumesikia ligi ya Arabia Dar es Salaam mwaka huu season nzima itafanyika katika viwanja vya Habas Club, na inaonyesha kwamba BDD wameweza kujipanga na kuangalia jinsi gani ambavyo huu uwanja unaweza kuwa ni bora zaidi kwa ajili ya mashindano. Lakini kikubwa, viwanja vya Habas Club, uongozi umeweza kufanya marekebisho makubwa sana. Ukitizama, hii ni sehemu ya starehe, watu wanakuja kuangalia michezo, ni lazima watu watahitaji kula, watahitaji kuburudika kwa namna moja au nyingine. Wamejipanga, kuna Habas Club Bibik Barbecue. Hii katika Habas Club Barbecue utapata juisi, utapata chakula, utapata vinywaji, utaweza kujiachia kadri yako. Mbali na hapo lakini kuna madikodiko. Hiyo sehemu ya madikodiko utapata chakula kizito ambacho unaweza kuwa unakitaka, utapata breakfast, unapata pia na chakula cha usiku, supu kama zote. Na hayo ni maandalizi muhimu sana katika eneo la starehe kama hili, kwamba mtu anaweza kaja asubuhi akakaa ili eneo mpaka jioni bila kukerekwa na kuweza kuenjoy kwa namna yake. Lakini sio hapo tu, management ya Habas Club imeweza kuboresha pia gym. Kuna gym pale, kwa hiyo teams kama zinataka kufanya warm up zinaweza zikaanza kuwa zinafanya warm up katika gym. Ni issue kidogo tu kwamba wanaweza kalipia, inalipiwa kwa mwezi, kwamba kila unapokuja kwenye games na maandalizi unakuwa unaingia katika gym, unafanya warm up yako na unaingia katika game ukiwa uko fit na umehusisha kila sehemu ya mwili wako. Ulikuwa nami Eli wa Basketball 255, tutaonana na wewe tena kesho. Kumbuka kesho kutakuwa kuna games ya mwisho, mbili za mwisho zitakuwa live kwenye YouTube channel ya Basketball 255. Hakikisha una subscribe. Lakini mbali na hapo, Jumapili pia games za mwisho mbili zitakuwa zipo live kwenye YouTube channel ya Basketball 255. Hakikisha una tune in, una subscribe. Lakini mbali na hapo, kupata information zaidi, follow Instagram account yetu ya Basketball 255 TZ. Adios.